bilioni 3.3 kwa miezi mitatu. Kwa nini tusimshukuru rais? Kwa hiyo mimi naanza kutembea kifua mbele mama zangu, kwa sababu mimi niliomba ubunge ili nipunguze kero, na wametuahidi watu wa Tanroads mwezi wa 7 mwaka huu wataanza kujenga hii barabara ya kutoka hapo Ushokola mpaka kufale Kasungu ya lami, na itakuwa na taa za barabarani. Lakini ile barabara ya kutokea Kahama ili ujenge, lazima ujue itagharimu nini na itapita wapi. Timu maalumu imefanya uhakiki, wamemaliza kazi ya kuhakiki na gharama zote, na barabara inatakiwa kupita wapi. Kwa hiyo ni hatua tunazokwenda nazo ni nzuri sana. Lakini jambo kubwa, walikuja watu wa TASAF hapa, wametuahidi kama kuna sehemu kupata hela za TASAF. Najua Bankoko hawajapata kule na umeme haujafika. Najua Ushokola kule nyuma ya shule kule umeme haupo. Uongo kweli? Hayo yote nimeshamwambia meneja na mambo hayo. Kwa kila kata tutagawa masufuria manne makubwa pamoja na vyombo vya kulia 120. Mimi najua kwenye mikopo tumeshatoa milioni 290, ndani yake tutoa pikipiki 30. Lakini najua muda mfupi huu unaokuja hapa tunatoa, tuhakikishe hawa kina mama wengi wanapata mikopo ya kutosha. Ya, kwa majina mimi naitwa Aloisi Andrew Kwezi, ni mbunge wa jimbo la Kaliua. Leo hii nimehamasika sana, nikafurahishwa sana na mama zangu takriban 800 wa wilaya ya Kaliua ambao tumekutana. Lakini lengo kubwa la kuwaita mama zangu hawa, kwanza nilikuwa ni jambo la kuwashukuru sana kumchagua Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli. Lakini jambo la pili ni kunichagua mimi mbunge wao kwa zaidi ya 80%, pamoja na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo hili. Ahadi yangu kwao, pamoja na kuwashukuru mama zangu, nimeweza kuwaahidi mambo makubwa. Ni kuhakikisha kwanza mikopo tumeshaanza kutoa, tumeshatoa milioni 290 mwezi wa 12. Na tutaendelea kutoa mikopo mingine kwa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Mikopo hii kama bajeti tuliyopitisha halmashauri, ni lazima nihakikishe mimi nasimamia vizuri kuhakikisha kina mama zangu hao wanapata mikopo, ili wainue ujasiriamali wao vizuri na wainue uchumi wao vizuri. Jimbo mimi sijapokea milioni 700, ila ni milioni 69 kama na 9, ni karibu milioni 70. Na fedha hizo tumejaribu kupitia miradi ambayo tunaweza tukaipelekea. Miradi mingi ni miradi ya elimu. Tumepeleka elimu kwa mfano Usenye, tumepeleka sekondari pale, tumepeleka hapa Kasungu, lakini pia tumepeleka miradi ya shule ya msingi na tumepeleka miradi ya afya. Kwa hiyo maeneo hayo matatu kwetu sisi tumeona ni kipaumbele cha kuweza kuwasaidia wananchi, kwa sababu ndio kero kubwa sana. Mheshimiwa Rais kwenye barabara zile kubwa kabisa amejitahidi, tumeshapokea tayari, ukiangalia kuna mkataba umesainiwa wa bilioni 38. Hicho ni kipande cha Kaliua ambacho kipo kwenda Kigoma. Lakini barabara ya pili ambayo imefanywa tathmini ni barabara ya kutokea Kahama kwenda Mpanda yenye urefu wa kilomita 428. Lakini barabara ambazo bado tuna changamoto kubwa ni zile barabara ambazo ni za kwenda vijijini. Kuna barabara ambazo zimekatika, ziko chini ya TARURA, lakini sisi tumeshachukua hatua kuanzia bungeni kule, tumeshasema tumeiomba serikali ije na bajeti kubwa kwenye bajeti ya mwaka huu tarehe 30 mwezi wa 3, ili tuweze kusaidia, kwa sababu hawa ndio wanalima mazao yao kule, yanategemea aje kwenye njia kubwa hizi. Kwanza kabisa nimekutana na kundi kubwa sana, kundi la wazee wangu. Unajua wazee wangu ndio waliotoa baraka kwamba sasa tunakuruhusu mtoto wetu kagombee. Nilikutana nao wazee hao siku ya jana, na takriban wazee kama 700 wameweza kuunga mkono, na wengine lengo langu lilikuwa ni kuwashukuru na kuangalia changamoto ambazo wanazo kero. Wamesema kero, wamesema maeneo ambayo wanafikiria mimi kama mbunge nitaenda kuyasemea kule, lakini niangalie naweza kuwasaidiaje. Lakini kwa upande wa kina mama pia unaweza kuona hapo. Nikasema pamoja na kwamba nimekuja hivi, lakini niwaacheje hivi? Tunapata misiba, tunapata sherehe mbalimbali, tukamua angalau ni support vyombo, ikiwa ni sehemu ya ahadi yangu. Lakini kwa vijana nimeshaanza nao, na wenyewe mikopo wamepata, lakini bado vijana ndio wachezaji wa mipira. Nimesha supply, nimesha sambaza mipira karibu kila kijiji, kila kata.
hizo seti 100 pamoja za jezi pamoja na mipira 100. Vyombo mpaka sasa kwa kweli nimepanga kila kata angalau ipate masufuria 4 na vyombo 120 kwa ajili ya matumizi yao. Wanapopata msiba au wanapopata sherehe basi wachukue bure, lakini vitakuwa na usimamizi kulingana na kata watakavyopanga. Kwa hiyo jambo hilo nadhani limekelewa vizuri, na mimi nimeona ni sehemu yangu ya mchango, lakini nitaendelea kuwasaidia kadri Mungu atakavyonisaidia. Wanakaliwa kwa sababu mpaka sasa hivi Kaliua tumeshapokea kwa tarehe mpaka mwezi wa 12 tarehe 29 tumeshapokea bilioni 3 karibu na 0.3. Ni hela nyingi sana. Jambo hili lazima nimshukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwa kutoa hela nyingi hivi kwa muda mfupi hivi. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunaahidi kwa wanakaliwa, kwanza miradi tunaenda kuitekeleza kwa ubora ili waone matunda ya serikali yao hii ya awamu ya 5. Lakini lazima tuendelee kuiombea nchi kulingana na malazi ambayo yanakuwepo, na tumuombee viongozi wetu ili wawe na afya njema, waendelee kutumikia kwa uadilifu kama tunavyoona sasa hivi. Kwa mimi ahadi yao, naomba miradi inapokwenda waitunze. Ni watunze miundombinu ya miradi yote nao kwenda. Lakini watembee kifua mbele wakiamini mimi watakachoniagiza ndicho nitakayoenda kukisema na kukisimamia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ni katibu wa UWT wilaya hii ya Kaliua. Kwanza kabisa mimi binafsi naomba nikishukuru Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wetu wa taifa John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli niseme toka tumchague awamu ya kwanza na hii awamu ya pili, ameendelea kuleta mabadiliko makubwa, na hasa kutuletea viongozi wale wapenda maendeleo. Hayo ni mabadiliko makubwa kuwapata viongozi wa namna hii. Sisi akina mama wa Kaliua, mimi kama katibu, tupatie kiongozi wa namna hii. Mheshimiwa mbunge leo ametukabidhi vyombo vya kuweza kujisaidia kwenye shughuli za kijamii, mfano ametupa masufuria 4 kila kata zote 13, lakini ametoa sahani 120 kila kata. Kwa kweli ni faraja kubwa kwa sisi akina mama, ni faraja kubwa sana, ametupunguzia mzigo mkubwa. Lakini si hapo tu, mheshimiwa mbunge amekuepo mstari wa mbele sana kutusemea sisi akina mama kupata mikopo halmashauri, na jambo ambalo akina mama wanalililia. Na niseme tu, mimi toka nije hapa Kaliua toka 2018 nimejifunza wilaya ya Kaliua, wilaya zote nilizofanya kazi, naweza nikasema wilaya ya Kaliua ni wilaya ya kwanza kwa kina mama wanaojitoa kufanya kazi kwa ujasiriamali kwa nguvu, kwa sababu kuna vitu ambavyo naviona wamevifanya. Kwa mfano, kuna kina mama wengine wamejenga mpaka kumbi za mikutano, wengine wana viti vya kukodisha, wengine wana vyombo vya kukodisha, wengine wanaendelea na miradi mbalimbali, viwanda vidogo vidogo. Wamama wa hapa wanayasubutu yale, na ndio maana hata makamu wa rais Samia Suluhu alivyokuja Kaliua alisema wilaya zote zijifunze Kaliua, na kwa kweli wana Kaliua tuko mstari wa mbele sana, na mbunge wetu ametuhakikishia akina mama na vijana na walemavu atatusimamia vizuri kuhakikisha tunaendelea kupata mikopo halmashauri na mikopo ya bure. Lakini si hapo tu, wabunge wangu wa viti maalum, na wenyewe naomba nitoe shukrani kubwa. Naomba nianze na mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Munde Tambwe. Wilaya yetu hii ya Kaliua ametusapoti mradi mkubwa wa kilimo cha pilipili. Mpaka sasa nimeshasambaza pilipili kwenye kata zetu. Mpaka sasa kata ambazo tayari zimeshasia kwenye mabedi pilipili na zimeshaota ni kata 15, na bado kata zingine tunaendelea kuangalia mashamba, kwa sababu mradi huu umekuja wa walio wengi tayari wameshalima mashamba. Kwa hiyo sisi wanakaliwa tunategemea sehemu zingine tutoe mazao alafu tupandikize pilipili. Kwa hiyo na mradi wenyewe tumeupokea kwa mikono miwili. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Munde na Mungu ambariki sana. Lakini nimshukuru pia Mheshimiwa Jacqueline. Mheshimiwa Jackie na yeye alikuja hapa wilayani kwangu, akaenda kwenye kikundi cha ushokola cha kina mama wajasiriamali, wana ukumbi wao, wanahitaji kuupiga ripu. Mheshimiwa akatoa mifuko 20 ya simenti kuwa support ya kina mama. Jamani, mimi niseme kwa kweli hawa wabunge, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sana sana sisi akina mama tunaendelea kuwaombea, na Mungu aendelee kuwapa afya njema, awaepushe na hili gonjwa baya la corona. Lakini tunamwombea sana rais wetu. Kwa kweli sisi akina mama wa Kaliua hatulali. Rais wetu amezungumza masuala makubwa sana kwamba sisi
Watanzania tuendelee kufanya kazi, tulime mazao, tupate chakula, tule tushibe, tuondoe hofu. Na kwa kweli hofu inaua, na ndio maana tunapata magonjwa ya pressure. Kupitia hili sasa kwenye kikao hiki cha kina mama, Mheshimiwa mbunge aliyoyafanya, amezungumza mambo mengi sana. Amezungumza masuala ya maendeleo, na hasa aliyotukonga sisi akina mama kwa maendeleo ni kule kuisimamia hospitali yetu ya wilaya iweze kufanya kazi na ifanye operation na madawa yaongezwe na wataalamu waongezwe. Tunamwomba Mheshimiwa Rais amuunge mkono mbunge wetu, hospitali yetu ianze kufanya kazi. Tunaathirika akina mama. Akina mama wamezungumza wenyewe na mbunge amewasikia. Tunamuomba sana Mheshimiwa Rais pamoja na mawaziri wetu pamoja na wabunge wa viti maalum washirikiane kwa umoja, hiyo hospitali ya wilaya ya Kaliwa ifanye kazi sawa na hospitali zingine za wilaya. Lakini tunamshukuru pia kwa mradi mkubwa unaokuja kwa ajili ya shule ya kipaji ya wasichana. Ni namna gani Mheshimiwa Rais ametupendelea sisi akina mama. Tunasema ndio katibu wa siasa itikadi na uenezi wilaya ya Kaliwa. Mimi binafsi kama katibu wa siasa na uenezi wilaya ya Kaliwa, nataka tu nichukue fursa hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya kutokana na namna ya kusimamia utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nataka nichukue fursa hii kumpongeza sana mbunge wetu, naye pia kwa kusimamia vizuri, ambaye anaitwa Alois Kwes Andrew, mbunge wetu wa jimbo la Kaliwa. Naendelea kumpongeza sana kwa sababu kwa muda mfupi wa miezi hii mitatu naona kabisa kwamba chama anaendelea kwenda kukisafisha, anakitengenezea mteremko kwa wapiga kura wetu. Wapiga kura wetu ni watu ambao huwa wanafikia mahala wanawahoji maswali, lakini mwisho wa siku unaweza ukakosa jambo la kujibu, lakini kwa sasa unakuwa na jambo la kujibu kwa namna ambavyo mbunge wetu anatekeleza ilani kwa vitendo. Lakini jambo la tatu, nilikuwa nataka pia niwashukuru madiwani wangu wa wilaya Kaliwa. Madiwani wangu nawaona kabisa kwamba ni namna gani ambavyo ni tofauti sana na madiwani waliopita kule nyuma. Wana namna ambavyo wanaweza wakafika mahala wakahoji kwenye vikao, lakini pia ni namna ambavyo wanaweza wakafika mahala kusimamia ili wapiga kura wao wawe na unafuu kwa yale mambo ya msingi. Kwa hiyo utaona kabisa kabisa kwamba sisi kama Chama cha Mapinduzi tunafarijika. Na ukilinganisha huku nyuma tulikuwa na mbunge wa chama cha upinzani, na kwa sasa baada ya kutoka ameingia huyu, maana yake hata mtu wa upinzani lazima aone kabisa kabisa kwamba kweli mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi anachapa kazi. Kwa kifupi, sisi kama Chama cha Mapinduzi tunafarijika na wale ambao tumewateua kwenda serikalini kwa ajili ya kwenda kutekeleza ilani ya CCM. Rose Peter Batunga au Mrs. Minango, ni mkazi wa Ushokora. Kwanza kabisa napenda kukupa pongezi nyingi Mheshimiwa mbunge kuongea na wakina mama wa Ushokora. Yaani miaka mitano iliyopita tulikuwa hatuna nafasi kabisa ya kuongea na Mheshimiwa mbunge. Baba, nakushukuru sana. Endelea na mfumo huo huo wa kuongea na wakina mama. Wakina mama, endelea kuwapenda na kuwajali. Kwanza kabisa hawa wakina mama ndio walikupa kula, ndio wamekupeleka bungeni. Hongera sana baba. CCM, CCM.